Kila siku unapoamka asubuhi imebeba mafanikio ya siku yako. Unapokosea kuianza inaweza ikasababisha siku nzima iwe ni siku mbaya sana. Watu wengi sana wanaanza asubuhi katika namna ambayo inapelekea kushindwa kwao, kuwakosesha furaha na kuwa ni siku ambayo hawafanikiwi katika mambo mengi. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuepuka kama kweli unataka kuianza siku yako vizuri na kuifanya iwe yenye matokeo. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuepuka asubuhi ni kuepuka kusikiliza au kusoma habari mbaya. Kwa taarifa yako, kwa sasa hivi 90% ya taarifa zinazopatikana katika mitandao ya jamii na vyombo vya habari ni habari mbaya. Zitakuwa ni habari za vifo, zitakuwa ni habari za ajali, zitakuwa ni habari za uchumi mbaya, zitakuwa ni habari za vita. Ni habari mbalimbali ambazo kila unapozisikia zinaleta hali fulani ya ukakasi na kukufanya uanze siku yako vibaya. Chuo kikuu cha Sussex nchini Uingereza kupitia mwanasaikolojia wake anaitwa Graham Davy alifanya utafiti ambao ulichapishwa kwenye jarida la saikolojia kule nchini Uingereza, ambapo alieleza kwamba dakika 14 tu za kusikiliza habari mbaya zinatosha kuifanya siku yako nzima iwe ni siku yenye wasiwasi na siku ambayo haina furaha. Dakika 14 tu. Dakika 14 ndogo sana. Kwa kama utaangalia kwenye social media, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ukaangalia kwenye WhatsApp ukakutana na habari mbaya. Kama utakuwa umesikiliza kutoka kwenye radio au television au umesoma kutoka kwenye gazeti, habari mbaya yote ambayo utaisikia, ukisikia tu habari mbaya kwa dakika 14 asubuhi unapoamka, zinatosha kuifanya siku nzima iwe ni siku ambayo ni mbaya na unapata kitu kinaitwa anxiety. Anxiety ni ile hali ya wasiwasi. Kila wakati unaona kama vile kuna kitu kinataka kwenda mrama, kuna kitu kinataka kwenda vibaya. Kwa kazini kwako, kwenye biashara yako, dakika 14 tu zinatosha kuivuruga siku yako. Kwa kama unataka kuwa na siku nzuri, asubuhi usianze kusikiliza habari mbaya. Jambo la pili ni kwamba usianze kwa malalamiko. Usianze siku yako kwa malalamiko. Watu wengi sana unakuta anaanza siku kwa kunungunika, kwa kulalamika. Unakuta anakuambia mimi bwana, yani leo nimeamka vibaya. Unakuta mtu ameamka tu, hakuna hata kitu ameanza kufanya siku hiyo. Unakuta yani leo siku mbona kama iko mbaya. Mbona hivi na hivi. Unakuta analalamika kila kitu. Traffic leo imekuwa kubwa, foleni ni kubwa sana. Mbona mawingu meusi sana. Mbona kila kitu analalamika. Sasa ukiwa mtu wa kulalamika kila wakati, especially unapoanza siku yako, ni kwamba unaitangazia ubongo wako kwamba hiyo siku itakuwa mbaya. Kuna kitu kinaitwa fulfilling prophecy. Ni kama unajitabiria fulani hivi na law of attraction inafanya kazi. Kwa hiyo utakapoanza kulalamika, siku yako itajaa malalamiko, itajaa vitu vya kukufanya ulalamike. Utakapoanza kunungunika, siku yako itajaa vitu vya kufanya unungunike. Unafanyaje? Tafuta kitu cha kuwa na shukrani nacho. Find something to be grateful for. Tafuta kitu ambacho kitakufanya ushukuru. Tafuta chochote kile, hata kidogo. Hata uhai wako ni sehemu ya kushukuru. Uzima wako ni sehemu ya kushukuru. Tafuta kitu chochote. Unapoanza siku, fanya kuwa na zoezi la kushukuru. Jilazimishe kushukuru. Tafuta hata kitu kidogo, vile vitatu, shukuru. Unapoanza siku yako kwa kuwa grateful, kwa kushukuru, ni kwamba unaijaza siku yako na furaha, unaijaza siku yako na matumaini makubwa na mazuri zaidi. Jambo la tatu ni kwamba epuka kutumia muda mwingi kwenye social media. Epuka kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi nashauri kwamba unapokuwa na mitandao ya kijamii, cha kwanza lazima uwe na intentional use ya mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi unakuta wastani wanatumia masaa 3, wengine mpaka 5 kwa siku. Na wewe unaweza kaangalia kwenye simu yako linaonyesha unatumia muda gani. Unaweza kukuta unatumia masaa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unapotumia kwenye mitandao ya kijamii, kuna faida nyingi sana unaweza kuzipata unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kujifunza kama hivyo unavyofanya. Lakini hasara moja wapo kubwa sana ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii ni kufanya kitu kinaitwa comparison. Kujilinganisha na wengine. Hii ndio hasara moja hapo kubwa inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana unapoamka asubuhi, cha kwanza unafungua page. Ukifungua unakutana na mtu anaonyesha picha yuko hotelini anakula chakula kizuri sana. Unashindwa kuelewa ile picha alipiga mwaka juzi, ila ameamua kuipost leo. Kwa hiyo inaanza kukuirritate, inaanza kukufanya ujione kama vile, kwa sababu wakati huo umetoka kula vitumbua, umechanganya miogo na kachumbari. Kwa hiyo unaanza kuona kama vile maisha yako ni magumu sana siku inavyoanza. Mwingine unakuta amepost picha yake yuko kwenye gari zuri na nini, kumbe sio gari lake. Unakuta ameficha plate number pale kwa sababu ni gari la kuazima. Wewe unafikiri kwamba ni lako. Unajiona wewe tu ndio mbaya. Unakuta mwingine amepiga picha nzuri, yuko beach, amepiga vizuri, hujui kwamba alijiandaa, alienda kuchagua nguo nini. Wewe unaanza kujiona kama ni mtu ambaye
hauna mwelekeo. Unapotumia mitandao ya kijamii, epuka kutumia muda mwingi sana, especially asubuhi. Kama unaitumia asubuhi, tumia intentionally. Intentionally maana yake ni kwamba chagua unaenda kwenye akaunti ya nani. Amua kabisa kwa mimi nitaenda kwenye akaunti ya fulani kila asubuhi. Na amua utaisoma kwa muda gani. Kwamba nitaenda kwenye akaunti ya 1, 2, 3. Na hapa nitakuwa natumia nusu saa kusoma. Nikimaliza nafunga naendelea na kazi. Usipofanya hivyo itakuzuia kufanikiwa na itafanya kitu kinaitwa drain energy. Itakuwa inaondoa, inanyonya nguvu zako. Mwisho wa siku unajikuta imefika saa 4 umechoka, afu hujui umefanya kazi gani. Kumbe ni kwa sababu ya taarifa nyingi ambazo umezibeba. Kwa sababu kila taarifa unayochukua, unayosikia, unayoiona, especially mbaya, inaondoa nguvu ndani yako. Na cha mwisho, usianze siku yako bila malengo. Usianze siku yako bila malengo. Sasa tunaamka asubuhi unaanza kukimbizana na vitu. No. Anza kwa malengo. Kama ujui namna gani upange, tafuta video yangu moja nimeandika mambo ya kuyafanya kabla ya saa 2 asubuhi. Tafuta video, itakusaidia sana. Na video nyingine tafuta inaitwa 820 rule. Nimeelezea unaweza ukapanga malengo yako kwa siku. Lakini jaribu kupanga kila siku unapoamka asubuhi. Jiulize, nataka kufanikisha mambo gani leo? Na swala pili ambalo la msingi zaidi, jiulize, hivi leo ni jambo gani kubwa sana ambalo natakiwa kulikamilisha kabla siku haijaisha? Ukilijua, anza kukimbizana hilo ili ukamilishe mapema. Sijua wewe unafikiri ni kitu gani hapa ambacho kimekuwa kuharibia siku yako kila wakati na unataka uanze kukirekebisha kuanzia leo. Niandike hapo chini kwenye comment na nitafurahi sana. Tuendelee kujifunza. See you at the top.